الحمد لله رب العالمين اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بفضل الله بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون بعدكم حمد من يزمك سبحانه وتعالى نكم تكي رحمك كنزيتك من محمد صلى الله عليه وسلم موضوع يا خطبيت يتكوى كهوسو صفة مؤمن بل نكوى من الإسلام kuna daraja ya juu zaidi ya Uislamu ambayo ni iman. Na iman inapowekwa sehemu inapofaa kuwekwa basi itakuwa tumeingia katika hii aya ya kwanza ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kuwa qad aflaha al-mu'minun wamefaulu wale waumini. Lakini mpaka kama tumeweka imani yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu imani zetu tumetegemeza kwenye makhlukat. Kwa mfano, kisu, tuajua imani yetu kisu ni kuwa kinakata. Lakini kinyume na imani yetu wakati wa Nabi Ibrahim amchinja mtoto wake Nabi Ismail alayhi salam, kisu kilikata kumchinja Nabi Ismail. Mfano wa pili, tunajua kwenye imani zetu kwa moto sifa yake ya unguza. Lakini kinyume na imani yetu moto haukumuunguza Nabi Ibrahim alayhi salam. Bali moto kama ule ulikuwa ni wenye amani na baridi kwa Nabi Ibrahim alayhi salam. Sasa imani yetu ni kwa sisi ile daraja ambayo kwamba yafaa tumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala tumeegemeza kwa makhlukat. Mfano mwingine, kama mtu amekaa karibu na waya huu waya wa stima, kama umechomoza tu hapa, mtu akiambiwa gusa hawezi kugusa. Pengine hauja konektiwa kamwe na umeme, lakini ukiambiwa gusa kwa vile ni naked hawezi kugusa, kwa sababu ajua ule waya uko na shoti. Sasa kama tutakuwa tuko na imani ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala vile tunavyoamini makhlukati zake, basi itakuwa tumeingia katika hili fungu la ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kuwa wamefaulu. Sasa sifa za muumini ni nyingi na hazina mipaka ati kwa pengine kama uko na hizi basi imetosha kwa wewe ni muumini. La, kuna mambo ambayo kwamba ama kuna sifa ambazo kwamba tuaziona na kuna sifa ambazo kwamba hatuzioni. Ama kuna mambo kwa mtu ambaye kwamba amejipamba nayo na ni siri kati yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi hatuyajui wala hatuyaoni. Na kuna mambo ambayo kwamba yanaonekana na kila mtu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika suratul Mu'minun yale mambo ambayo kwamba ni katika dalili na sifa za muumini. Lakini kwa
upana zaidi kuna mambo ambayo kwamba mtu akiyafanya yeye mwenyewe ajijua tu hapa mimi nimepita mpaka. Yaani bi maana amepita mpaka hayuko katika walioamini. Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia kuwa wamefaulu waumini, akaanza kuyataja yale mambo ambayo kwamba yanamweka mtu katika hili fungu la waumini. Jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala tuambia kuwa alladhina hum fi salatihim khashi'un, watu ambao kwamba kwenye swala zao wanyenyekevu na wanaswali kwa utulivu. Swala ni jambo ambalo kwamba kila mtu akiswali ataonekana. Kwa hivyo sifa kama hii, kama mtu haswali, labda kama ana dharura ambayo kwamba yamfanya aonekana kuwa haswali, na kwa mwanamume hakuna dharura kama hizo. Kwa mwanamume hakuna dharura ambayo itamfanya kwa mtu asiswali. Lakini mwanamume ni lazima atakuwa ni mwenye kuja kuswali msikitini. Na ile nia sasa ni baina yako na baina ya Allah. Lakini kwa vile umekuja msikitini, ukija sasa hapa msikitini, swala Allah subhanahu wa ta'ala atakatuiswali kwa khushu', kwa unyenyekevu. Na kuswali kwa unyenyekevu ni mtihani, kwa sababu mara nyingine tuwaswali kwa unyenyekevu lakini fikra haziko kwenye swala. Kwa hivyo wamona mtu ameswali kwa unyenyekevu lakini pengine fikra ziko mbali, kisimamo chake mtu kimekuwa kirefu, si kwa ajili hata ya soma sura ndefu, la, ni kwa ajili fikra zimempeleka mbali, amesahau kwa yuswali ndio kisimamo chake kikawa kirefu. Hii sio khushu'i ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aiongelea katika sura kama hii. Khushu'i ni kwa utaweza kuswali kama fikra yako iko kwenye swala, minal bidaya ila nihaya, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Saidi umekuja sasa waswali Allahu Akbar, khushu'i yaanza pale. Ijapokuwa swala yenyewe haianzi kwenye kusimama, la, swala kuna mambo yafauzingatie, mambo ya tahara. Kwa hivyo tahara tunakusudia ni kuanzia sehemu ya kutawadha. Wudhu ukitimia tayari uko steps ahead, kwa swala yako imeanza kuwa sahihi. Ukija sasa kwenye safu za jamaa, waswali na khushu'i. Tofauti ambayo tuko nayo sisi na maswahaba radhiallahu anhu, maswahaba radhiallahu anhu katika visa ambavyo twaelewa ni kuwa baadhi yao walipokuwa wakienda kwenye jihad, na pengine mtu amedungwa na mshale, wengine wao walikuwa hawatolewi mshale kama ile mpaka kama wako kwenye swala, ndio mtu ile khushu'i ya hali ya juu ndio mtu alipoweza kufanyia shughuli kama hiyo, sajari kama hiyo. Kinyume na sisi, kwenye swala tutakuja tutaswali, lakini pengine mtu hakumbuke ameswali, amesoma sura gani baada ya kuswali. Tutakuja hapa tutaswali mbali na swala zile za imam kutoa sauti. Utakuja dhuhuri utaswali, imam amefunga swala, umemaliza suratul Fatiha, ukasoma na sura ya pili. Ukiulizwa ulisoma sura gani haukumbuki. Na ukaswali raka kwanza, raka ya pili, raka ya tatu na raka ya nne, lakini ni vile tu mwili umezoea na imam akuguide. Allahu Akbar, tumesimama, tukarukuu, tukairudi, tukaenda kusujudu, tumfuata imam, lakini swala zetu hazina khushu'. Na ndio maana swala hizi ambazo tunazoziswali hazijafikia yale malengo yake. Na malengo ya swala, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala ile inayoswaliwa kwa uhakika ni yenye kumzuia mtu na machafu. Lakini leo twaswali na bado tumeshikilia kwenye mambo machafu, na tukiangalia swala zetu ziko na mapungufu mengi sana. Kwa hivyo waumini, na mtu ajipime yeye mwenyewe, mwenye kuzungumza na wenye kusikia wajipime, swala zetu tunaziswali namna gani. Sifa ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia walladhina hum anillahi mu'ridun, waumini kwenye yale maneno ya kipuzi, maneno ambayo hayana faida wa hawapatikani, maneno ambayo kwamba hayakusaidii wewe mwenye kuzungumza na mwenye kukusikiliza, waumini hawapatikani. Sasa tuangalie majlisi zetu,
huwa ziko na faida kwa mzungumzaji, ziko na faida kwa msikilizaji, ama zamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu kuna majlis ambazo kwamba watu wakikaa mpaka malaika wanahudhuria na wanafikisha ujumbe kwa Allah kwa waja wako, wamekaa wanafanya jambo zuri hili na jambo zuri hili na jambo zuri hili. Lakini waumini sasa huwa hawakai kwenye vikao ambavyo kwamba si za kuleta faida. Tuangalie sasa majlisi zetu. Mara nyingi mambo mazuri kwa kusikitisha watu wafanya wakati Ramadhani. Watu nakaa kwenye durusi, tunasoma Qur'an kwa magroup, tunakaa pengine zile darasa ndogo ndogo za msusada, za katano, za baada sala. Lakini siku nyingine ni vigumu sana kwa Waislamu watakaa kuwa wasoma hizbu, wakawa wasikiliza durusi za daka tano, daka kumi, tuna nasihiana, wani vigumu sana kupatikana. Lakini watu kuna wakati wakwa tunakaa, wakati wakwa tunakaa unapatikana, ni weekend, ni siku zingine, lakini watu kuna nyakati maalum wa Waislamu tumejipanga wenyewe, tuna spend time. Lakini vile tunavyo spend time huwa haifurahishi Allah subhanahu wa ta'ala. Tuangalie ni Waislamu wangapi huwa wanakaa kwenye magrupu wakila wakistarehe nafsi zao. Kula watu ula mambo mengi, huvuta mambo mengi, lakini tuangalie zile starehe tunazozifanya na athari ya zile starehe tunazozifanya. Mara ngapi mtu atakuwa yuko kwenye starehe zake na nyakati za swala zampita? Si kipindi kimoja, la, swala zampita mbili tatu, kisha vipi tuna recover? Na tunajua kwa wakati wa swala lazima mtu aswali. Kwa hivyo sifa ya pili ya muumini ni wale ambao kwamba wanajiweka kando na mambo ambayo si yenye faida. Sifa nyingine tunaambiwa walladhina hum lizakati fa'ilun, watu wanatozaka katika kutoa. Sasa yawezekana kwa watu wanakuona watoa, na yawezekana kwa watoa bila kuonekana. Hii ni amali ambayo kwa iko mara mbili. Watoa ni zaka yako, wajua watoa kwa siri, yawezekana watoa kwa watu wengine ambao wako na uwezo, hawatoi wa watoa kama kwa challenge pia, ili na wao watoa watoe, yawezekana. Kwa hivyo muumini ni yule ambaye kwamba ikifika wakati wa kutoa zaka anatoa, kwa sababu ni katika wajibati kwa yule ambaye kwamba yuko na uwezo atoe. Walladhina hum li furujihim hafidhun, watu ambao kwamba wanahifadhi tupu zao.